Italia. Jona, pues ce zău cum, ce zăni pule? Stai? Stai? One team from this side, another team from another side. For this way, for another. Wanne wanne, machagua nne huku, wanne upande ule kule. Tunaongeza ni wanne kwanza kae upande huu, wanne upande ule kule. Hata huyo anaingia huku anaingia kule, anaingia huku anaingia kule. Wanne huku wanne kule. Akiongezeka anaingia watano, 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 watano. Huku au huku? Nyeusi tukae wapi?